The enemies of this country are hidden. Therefore, the church should not stop to pray because of the physicalist. Na wakati huo tutaona utulifu mkubwa katika utawala wa Kenya, watu wanaendelea katika biashara zao vizuri, kumetulia, kanisa isidanganyike. Tuombe kwa sababu adui wale wamepangia Kenya mambaya. They are hidden, wamefishwa, hawaonekani.